Pero sasa hiyo kazi ukichora hivi foto pa tukwadi wachora na pesa ngapi? Nini? Wachora na pesa ngapi? 500 picha moja. Moja. Sasa utaanza kwenye bado nimeanza 500. Ukitaka kupata kupata wapi? Ukitaka kunipata namba yangu 07 13 41 48 44. Instagram. Instagram Freddy _ Richie. Alafu Facebook Freddy Ricky Legit. Nizi production, nigga.